Nabii Suleiman alikuambia katika kitabu chake cha wimbo ulio bora, anasema, tazama huu mzuri mpenzi wangu. Huu mzuri 1, 2, 3, 4, 5 katika wimbo ulio bora mzee kamiminika ipasavyo. Ah, mapenzi bana ni hatari. Ah, unajua kuna watu tunawapenda alafu ya inakuwa ni ngumu kuambia. Inakuwa tunanyamazia. Alafu kuna watu wako katika mahusiano, unaona mahusiano yanaharibika. Ha. Asari kalangu. Inakuwa ni ngumu kusema kufanya maamuzi fulani hivi. Mimi nitakuwa na nani leo tujenge familia kesho? Najua kuna watu wanawaza, huyu jamaa anaongea nini, anawaza nini, lakini ndio hivyo kwamba katika rika langu tuko rough sana vijana kwa namna moja au nyingine. Ila ni mimi pia ni kati ya kitu ambacho kinanitesa. Sio kwamba niko rough au sio kwamba niko nini, lakini kuna kile kitu unachokihitaji. Ujue kuna kile kitu unachohitaji kutoka kwa mtu. Ndio maana tunaambiwa mke mwema anatoka kwa Bwana Mwenyezi Mungu. Nakubali, lakini kama sina kitu pia mfukoni cha kuweza kufanikisha mimi malengo yangu ya familia yangu yaende poa, inamaanisha malengo yangu, mahusiano yangu ya familia yangu kwenda poa, inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo wako watu ambao wanaangalia mifuko yetu kuliko kuangalia mioyo yetu. Hiyo kidogo inatutesa. Asa wanaume wengi wanateseka kwa hilo. Na asa wanaume wengi tunawatesa pia wasichana kwa ajili ya kitu kama hicho. Kwamba sisi tunaona tukiwa na mifuko yetu iliyojaa ndio kwamba tumempa kila kitu, lakini kumbe kuna muda yeye hahitaji vitu kama hivyo. Kuna muda anataka tu kuwa na quality time, aweze kukaa na wewe, kupiga story na vitu kama hivyo, mweze mkaongea, mkaplan maisha na vitu kama hivyo. Ila sasa shida inakuja kwangu, ngoja sana ongele kwa upande wangu. Upande wangu mimi ni ngumu, ni raha, inaumiza. Ngoja kwanza nichukue shot ya tequila. Inaumiza, samani sio tequila, hii ni sukari na maji. Inaumiza, lakini ni kitu kimoja ambacho ni cha muhimu. Nimekuja kuona kabisa kwamba kuwa katika mahusiano ni inajenga focus fulani katika kichwa chako, kwamba wewe jinsi unavyowaza hivi kwamba mimi nitakuwa labda niko mwenyewe, nitafanya vitu vyangu 1, 2, 3, kumbe kile kitu mwenzako akioni hivyo. Mara nyingi watoto wa kike wanaijenga kesho kwa ukubwa mno kuliko jinsi sisi tunavyoijenga. Sisi tukipata hela tunaona tule burudani, hela ile itumike iishe. Lakini atawaza kiwanja, atawaza nyumba, atawaza watoto wataenda wapi shule, atawaza nini. Mko kwenye mahusiano yaliyo madogo tu. Atakuangalia wewe bana unavovaa sio poa, jitahidi kujiongeza, nunua raba mpya, nunua kitu kile kipya hivyo. Lakini pia katika wasichana hao hao wako ambao wawazi hivyo, wanawaza kuviponda, yani kuiponda jinsi utakavyoenda wewe, yeye anawaza kuenjoy. Kwa hiyo iko hiyo. Kwa hiyo kuna ugumu. Kwa hiyo hizi pande mbili zinakuaga na shida, kwamba huyu akiwa na upendo, huyu anakuwa na upendo wa kitu fulani. Huyu akiwepo na asipokuwa na kitu fulani, huyu anapendwa. Unashindwa kuelezea bana mapenzi bana, anashindwa na kuelezeka anakuaje. Lakini sio siri, kuna watu ambao tunawapenda, na sio siri, wanafahamu kabisa kwamba tunawapenda. Wanatuvungia, wanatuzungusha. Maneno ya fikiu si mazuri. Nisumbue sumbue, sinikubali haraka. Hiyo kitu sikubali kabisa. Najua hii video sio sahihi kuiongea, lakini nitaiupload tu. Lakini sielewi namna gani nafanya. Na sijui nini naongea. Lakini mapenzi yanachukua wigo mkubwa sana. Hasa kwa rika letu ili tunavyoelekea.
kimbilia miaka 26, 27, 28, ni miaka fulani hivi ya kujua kwamba mimi kesho naishije. Kesho nitakuwa na watoto wangapi? Ya, huku nikiwaza na madeni nahitajika kuyalipa kwanza kabla ya. Kwa kuna vitu kama hivyo. Kuna kama naongelea kama na stress vile. Lakini mapenzi ni makubwa, yana upana wake. Yana upana wake na kuishi na kuwa na mahusiano na mtu mwingine na inachanganya, yani kwa ujumla inachanganya. Iwe ni mwanamke au mwanaume kuwa katika mahusiano, kuwa hao wawili wanachanganya, yani sijui kwamba ni ndo mapya au sijui nini. Kwa namna moja nyingine sijui ninachokiongea. Mapenzi haya iliwekagi hata kidogo. Achana na mapenzi ya agape, mapenzi kabisa ya mwanaume na mwanamke hayawezi yakaeleweka, nashindwa kuielewa. Unaweza usimpigie mtu simu, mtu akakasirika, kwa nini hujampigia simu? Unajiuliza kwa nini? Labda sina voucher. Lakini yeye anaweza sikutafute. Hiyo ndio shida inakuja kwamba yeye akutafute, anataka wewe umtafute. Sasa wewe uone kabisa kwamba inakuwa sio poa. Usipotuma SMS, ana mind. Kwa nini? Yeah, vitu kama hivyo. Kuna namna, kuna hali fulani hivyo unaweza ukaiona, ukaiongea mtu akakasirika, ukashindwa kuelewa anakasirika kwa sababu gani. Lakini akichukua time akikaa na wewe akiamua kukushauri jambo fulani unaliona linatiki. Kwa hiyo mbavu zetu zinatutesa, lakini ni mbavu zetu ni njema pia. Inamaanisha ni nyama kati ya nyama zangu, ni misuli, ni misuli kati ya misuli yangu, na pia ni mifupa kati ya mifupa yangu, hivyo. Kwa hiyo tunaenjoy na vitu kama hivyo, lakini bado. Kwa hiyo swala la mapenzi, mahusiano kati ya watu wawili, sasa nachukua shot ya tequila. Linanichanganya. Naamini kwa hizo umeanza kuangalia video mpaka umemaliza, hujanielewa. Ila utanielewa tu kama uko kwenye mahusiano. Sijasema kwamba niko kwenye mahusiano. Kama upo, utanielewa. Ila natamani kuwepo, kwa hiyo nahakikisha nitafight kuwepo. Natamani kusikia nimetembelea duka la Max. Kuna vitu natamani kumnunulia mtu unashindwa, bro. Kwa sababu ya do. Sasa hiyo inakupo sio yeye. Hiyo ni wewe. Unashindwa, yani unatamani hichi kitu, kikiangalia hii nguo unaona kabisa inamfaa mtu fulani kuvaa, alafu unajikuta una hela. Hiyo kitu inaumiza, ndio maana kila siku naamka na kutengeneza video za YouTube. Jamani, shote takila. Najua hujanielewa.